ta goût, il est dans ta gueule. Achille, ta goût. Moya, Mbili! Sipini? Isaac TV. Isn't it the way you go? What the funny part Ingomuri yabakoze. Sukuje huku. Wewe mete na je, wewe hafi jini pia huko. Tunao hapo bora chini sana. Baba tuna magara hii jini. Ah, sasa hii sio tena magara sana. Sana hasa. It was a good thing.
Kuri bari sana wanani. Baba, kwa nisaidia. Nikisitiwa, unaniokoa. Kimbe, kali, kali. Moya, mbili. Sipini? Sipini? Haona. Wewe haoni kuwe mana, hamulita imara katika. Haa, muna mwosu. Go, nakikandela, nakikandela. Yuri erude, hesaru hakati. Yotara jikoga kamu nikize mwopu. Kwa tala mimi mwe. Tugende. Inde. Amna bati. Juliana, gira injira. Wani wikio. Ari warme ya mat. Ya, benshi sana. Ametega jere mo karimwa. Isaac TV.